Akisonko asema mbara. Mimi nauliza mbara ni wa Kenya ama si wa Kenya? Hiyo parada tunaenda kumaliza, hiyo propaganda tunaenda kumaliza. Kwa uongozi wetu hakuna mbara, hakuna mboni, sote ni wa Kenya. Ila maofisi ambao wamedhulumu vijana wa Kenya, ambao wameandika watu kutoka pande moja, tunaenda kurekebisha hiyo maneno. Wafanyikazi wa serikali ya kaunti watakuwa Wagiriama, Mijikenda, Wajaluo, Wakisii, Wapamba, Waluhya, Waarabu na Wakenya wote kwa jumla. Huo ndio uongozi tunataka, na sisi tutawafundisha, sisi tutawafundisha, tutahakikisha asilimia 80 ya vijana wa pwani tunawapea kazi, kwa sababu tutapitisha miswada yale mabilioni ya kutoka Nairobi yanaishia kwa familia moja, tutahakikisha yanaishia kwa vijana na kina mama wa Chanzu na Mombasa kaunti. Lazima tuingie katika vitabu vya historia. Kila mmoja lazima simame istabike. Tarehe 9 mwezi wa 8 kura yako ndio sira yetu. Kura yako ndio italeta mageuzi ndani ya Mombasa. Sasema usiogope, usitishike, ondoa shaka ndani ya moyo. Mheshimiwa, ambao unasoko hapa hapo mbele.